Katika hii dunia, Mwenyezi Mungu ameumba mambo mengi sana tena zaidi. Tembea katika hii dunia ili uweze kujua mambo. Leo, twende moja kwa moja na animated anthology Love, Death na Roboti zinazoitwa The Drone Giant. Twende nawe hadi tamati, mwanzo subscribe, like na comment. Karibu, mimi naitwa Sylvester Kisia. Siku moja, wanasayansi watatu wanaonekana kuelekea baharini. Mmoja wao akiwa Steven. Ghafla wanapatwa na mshtuko kukutana na jitu la kutisha likiwa limeaga dunia kando ya bahari ambayo meli ya kivita ilikuwa. Maiti ya jitu hilo lilikuwa ufukweni. Siku moja mvuvi aliyekuwa anavua samaki aliwahi ripoti kwenye kituo cha polisi, lakini polisi wakaona ni mzaha. Baada ya Steven kufika eneo hilo na kupatana na hilo jitu, ripoti zilifika katika serikali ya Marekani na kwenye vituo vya polisi, huko serikali ikipiga marufuku binadamu wa kawaida kuguza mwili wa jitu hilo, wakihofia huenda linaweza kuwa na madhara, huku serikali ikidai kuwa itachunguza kwanza iwapo mwili huo ni salama. Awali watu walionekana wakiwa wanachezea juu ya mwili wa jitu hilo. Wakati Steven anaelezea zaidi kuhusu kilo jitu, umati ulishuku kuenda kilo jitu ni Steven, maana walionekana kufanana. Umati ulitaka kufahamu umri wa jitu hilo kutoka kwa Steven. Umati ulionekana kufurahishwa na jitu hilo. Kila siku watu walielekea baharini kutazama mwili wa jitu hilo. Baada ya juma moja, Steven aliporejea baharini, alipata mguu mmoja wa jitu hilo haupo. Steven alishindwa kuelewa ni nani anaweza kuwa amechukua mguu wa hilo jitu. Steven aliendelea kuwaonya watu dhidi ya kushika mwili wa jitu hilo, akihofia huenda linaweza kuwa na madhara. Baada ya juma lingine mmoja, Steven alirejea kwenye mto huo. Alishangaa kupata kichwa cha hilo jitu halipo. Baada ya juma lingine mmoja, Steven alirejea kwenye mto huo. Alishangaa kupata kichwa cha hilo jitu halipo. Steven alishindwa kuelewa ni nani amekichukua kichwa cha jitu hilo. Steven alilionea huruma jitu hilo. Tayari mwili wa jitu hilo lilikuwa limeanza kuoza. Baada ya juma lingine moja, Steven alirejea tena baharini. Akashangaa kupata mguu mwingine wa jitu hilo limekatwa. Mwili wa jitu hilo lilikuwa limechorochorwa na kuandikwa rest in peace. Jambo hilo lilimfanya Steven kuripoti kwenye kituo cha polisi, akitaka mwili huo uliokuwa umesalia upelekwe kwenye museum ili iwe kumbukumbu kwa watu wa Marekani. Miezi kadhaa Steven akitembea jijini, alishangaa kuona mfupa mkubwa wa jitu hilo jijini ukiwa umeandikwa The Giant. Steven aliamini siku moja atakutana na sikio pamoja na pua la jitu hilo ambalo lilikuwa limepotea. Baadaye sehemu ambazo zilikuwa zimekatwa zilipatikana kwenye museum, huku lile mwili mwingine uliobaki baharini ulioza na kubaki mifupa tu. Japo kwa hayo yote, Steven aliamini kuwa jitu hilo bado lilikuwa hai. Umati uliamini Steven ndio alikuwa kililo jitu. Mwanzo alionekana kufanana na pia huruma alionyesha kwa kifo la jitu hilo. Steven alipoelezea kisa hicho mahakamani na vyombo vya habari, umati uliamini huenda ni Steven ndio kilo jitu. Je, mahakama ya Marekani ilisema nini? Tegea sehemu ya pili ni kujuza zaidi. Mimi naitwa Sylvester Kisia. Mwanzo subscribe, like na comment ili sehemu ya pili kija uweze kwenda nami sambamba salmini. Naitwa Sylvester Kisia.